Nimeulizwa pale nyuma, mbona hatukuoni na Raila Odinga kwa the protests. And I want to tell you something. I subscribe fully to the ideology of Raila Amolo Odinga. It must be known. Mimi ni Raila, na Raila ni mimi. It is only for health reasons. I've been away kwa sababu ya kiafya. Even as we speak, mimi niko katika recovery. I want to assure you, nikijisikia niko vizuri, kiafya, kikamilifu, Raila atakuwa nyuma yangu kwa maandamano. Mimi nitakuwa mbele alafu yeye ndio nyuma. It must be known. So watu ambao wanaota otherwise, ati sijui watu wamestaafu, si watu wamefanya nini, mimi ni ODM na ODM ni mimi. Mimi ni Raila na Raila ni mimi. Watu wajue hiyo tu. Na tutakutana hapa mashinani. Wanasemaga nini? Tutakanyangana hapa hapa. Mungu awabariki, asanteni. Mia filmia. Hata huku kwetu hajafanyika, lakini safari Mungu atupe nguvu tu. Yatafanyika mbaya sana. Wajua hiyo. Nimeulizwa pale nyuma, mbona hatukuoni na Raila Odinga kwa the protests. And I want to tell you something. I subscribe fully to the ideology of Raila Amolo Odinga. It must be known. Mimi ni Raila, na Raila ni mimi. It is only for health reasons. I've been away kwa sababu ya kiafya. Even as we speak, mimi niko katika recovery. I want to assure you, nikijisikia niko vizuri, kiafya, kikamilifu, Raila atakuwa nyuma yangu kwa maandamano. Mimi nitakuwa mbele alafu yeye ndio nyuma. It must be known. So watu ambao wanaota otherwise, ati sijui watu wamestaafu, si watu wamefanya nini, mimi ni ODM na ODM ni mimi. Mimi ni Raila na Raila ni mimi. Watu wajue hiyo tu. Na tutakutana hapa mashinani. Wanasemaga nini? Tutakanyangana hapa hapa. Mungu awabariki, asanteni. Mia filmia. Hata huku kwetu hajafanyika, lakini safari Mungu atupe nguvu tu. Yatafanyika mbaya sana. Wajua hiyo. Nimeulizwa pale nyuma, mbona hatukuoni na Raila Odinga kwa the protests. And I want to tell you something. I subscribe fully to the ideology of Raila Amolo Odinga. It must be known. Mimi ni Raila, na Raila ni mimi. It is only for health reasons. I've been away kwa sababu ya kiafya. Even as we speak, mimi niko katika recovery. I want to assure you, nikijisikia niko vizuri, kiafya, kikamilifu, Raila atakuwa nyuma yangu kwa maandamano. Mimi nitakuwa mbele alafu yeye ndio nyuma. It must be known. So watu ambao wanaota otherwise, ati sijui watu wamestaafu, si watu wamefanya nini, mimi ni ODM na ODM ni mimi. Mimi ni Raila na Raila ni mimi. Watu wajue hiyo tu. Na tutakutana hapa mashinani. Wanasemaga nini? Tutakanyangana hapa hapa. Mungu awabariki, asanteni. Mia filmia. Hata huku kwetu hajafanyika, lakini safari Mungu atupe nguvu tu. Yatafanyika mbaya sana. Wajua hiyo.